our ODM party leader, all protocols observed. Mimi kwa majina naitwa Ruben Katana Mamure. Nilikuwa mheshimiwa wa Uganda. Na nashukuru kwa fursa hii kuweza kuongea mbele ya watu maarufu sana. Nikitazama na kuangalia pale nilipotokea na maisha yangu vile alivyo, nisingestahili mimi kushika kipaza sauti hichi na kuongea mbele ya watu muhimu kama nyinyi. Lakini ni huyo Mungu tu. Peni sifa Mungu, pia makofi. Nashukuru sana baba alinipa nafasi. Katika watu wote ndani ya Kilifi aliyowaenzi, sijui, lakini kwa maoni yangu mimi naona baba alinipenda kuliko wote. Nakumbuka mimi kampeni yangu ilikuwa na vituko sana, karibu kwenda na risasi, lakini kaangusha mjombangu tukamzika. Siku hiyo ya mazishi, huyu baba alikuwa ana safari ya kuenda China. Akakatisha safari yake akasema ninaenda mpaka kwa kina Ruben. Nipe tu sisi. Nipendo sipendo hilo? Baba akatoka huku safari mpaka kwetu. Anajua mpaka nyumba yangu. Hayo ni upendo si upendo huu? Ukiangalia hivi hapo, mimi naweza kumwepuka baba kweli? Lakini mbona nilimwepuka? Shetani ashindwe. Nataka kuleta kile kiini cha kwamba haikuwa mapenzi yetu sisi kumtoka baba. Si mimi, hata wale wenzangu na ambao tumeambatana pamoja. Tulikuwa tuko pamoja na baba. Lakini wakati ule baba alikuwa yuko kwa handshake na Rais Uhuru Mwigai Kenyatta. Kukaanza vuguvugu la vyama vinaundwa kila mahali. Yule tuliyekuwa naye pale kama kiongozi wa ODM akasema mimi nami niko na blessings kutoka kwa baba na rais wakati huo wa kwamba na sisi tuunde chama hapa, alafu lakini hicho chama hicho tukakiunganishe kwa baba. Kuambiwa hayo sisi, na simu zetu sisi ni wadogo. Simu yangu mimi haiwezi kuingia kwa baba ovyo ovyo. Ni ndogo. Kasimu kadogo ni hawa wengine ambao niko nao kidogo niwapigie na niulize habari kwa semaje huko. Tukategemea hayo maongezi hayo. Tukaingia hapo. Anasema sisi tunaonda lakini tuko kuna baba. Nakumbuka siku moja kulikuwa na national delegates ya Jubilee ilipokuwa hapa Nairobi. Na baba akao hapo. Alipotoka hapo akaja akatuambia kule kwamba saa hii hata baba naye anafandi hichi chama chapa. Mimi mwetu sisi tukaridhika. Na tukiwa tukienda kule ground tunasema kwamba tutapiga sisi mapama tano, lakini kule juu ni baba. Kumbe huyu bwana anatupa samaki na mkono wa kulia, lakini katika mkono wa kushoto ameshika upanga mkubwa sana. Tukakaa sisi. Alipokuwa yeye anatoka kuja kusaini mkataba na Kenya Kwanza, hakutuaga, hakutuambia. Lakini sisi tukawa na tabia, hatumalizi wiki mbili, lazima tumuite sisi kama madiwani. Tumuulize, je, baba ikoje? Anasema tuko sawa kule. Msiwe na shida kabisa. Huyu RUTO si mtu mzuri. Siwezi mimi. Au unaniona mimi naweza kumunga mkono? Tunasema hata sisi naona haiwezekani. Tuwejua tuko na baba. Kumbe yeye ametegeshea afikie mahali kwa kuwa hawa hata nikisema hili neno hawawezi wakaretreat tena. Tuka